kuweza kunisimamia vyema na kunielekeza katika majukumu yangu ya kiserikali. Napenda pia kushukuru UWT Jeshi la Mama ya wilaya kwa ajili ya kuweza kuja leo kuweza kufanya mkutano ndani ya kata yetu. Ninawashukuru sana. Kipekee kabisa ninawashukuru sana wanawake wenzangu mliokuja hapa. Nyinyi ndio chachu na ndio sababu ya mimi kuweza kuitwa mheshimiwa diwani wa kata ya Mabibo. Sintoacha kuwashukuru kila ninaposimama na kuweza kuwasalimia. Ninawashukuru sana wenzangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee pia ninamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kusimamia na kutekeleza ilani na sisi wasaidizi wake kuweza kufanya kazi, na leo hii nitaweza kuyasemea machache ambayo ndani ya kata ya Mabibo tumeweza kuyafanya. Ndugu Mwenyekiti, nilipokuwa nimechaguliwa kuna baadhi ya vitu nimevikuta ambavyo tunaviendeleza na vingine vipya ambavyo vinatakiwa kufanyika. Ndugu Mwenyekiti, naomba nianze na kuhusu barabara. Nimesikia kwenye risala imeongelewa barabara ya Binti Kaenga. Wenzangu kina mama wa kata ya Mabibo, naomba niwatoe hofu kuhusiana na hiyo barabara ya Binti Kaenga. Tumezoea na tumesikia sana kwa watu, tunaambiwa kuwa ni history ya kusema kuwa hiyo barabara itatengenezeka, lakini haitengenezeki. Ninaomba kuwatia nguvu na moyo na ujasiri. Kwa kipindi hiki barabara ya Binti Kaenga itatengenezeka. Nina imani kubwa Mungu hashindwi jambo. Kwa maana hiyo barabara ya Binti Kaenga kuanzia Peninsula mpaka kwa Binti Kaenga inakwenda kutengenezeka na kukamilika sio muda mrefu. Ndugu zangu, pia naomba nielezee kuhusiana na mambo ya shule. Shule tuna hii shule ya Mpakani. Shule ya Mpakani nilikuta milioni 7 kwenye akaunti kwa ajili ya kutengenezea uzio. Ndugu zangu wana Mabibo, ule uzio unahitaji pesa nyingi zaidi ya hizo milioni 7. Katika kipindi changu nimeweza kuziombea milioni 38 ili ule uzio uweze kutimamika. Lakini pale pia kuna uzio mbili, uzio huu wa mbele na uzio ule wa nyuma, ambaye kwenye ule uzio wa nyuma kuna bonde kubwa. Nayo pia tulifanya ziara na kamati ya siasa ya kata hii kuangalia ule uzio, na pia wakaja wathamini wa manispaa kuangalia. Hivyo basi imepita bajeti ya milioni 80 kwa ajili ya kutengenezea ule uzio. Bajeti hiyo imepita ya 2025 2026. Ndugu zangu, pia katika ile shule kuna madarasa 10 ambayo imepita kwenye bajeti ya 2025 2026. Yatakarabatiwa madarasa 10 ndani ya hiyo shule. Si tu hapo, kuna shule ya Jakawawa. Shule ya Jakawawa kuna lile jengo la utawala. Nilikuta limeshaanza kujengwa, lakini kulikuwa kuna bajeti ya milioni 90 ambayo hiyo bajeti ya milioni 90 ilikuwa haikuingizwa katika utekelezaji kwa ajili ya kumalizia jengo lile la utawala. Kipindi hichi nimeweza kupigania pesa hiyo, imepita ya milioni 90 na muda si mrefu inaingizwa katika kuweza kutekeleza kumalizia lile jengo la utawala ndani ya shule hiyo ya Kawawa. CCM oye! Kitu hapo tunafahamu kuwa tunauaga kwa wanetu kwa ajili ya madawati. Madawati yameshaanza kutolewa. Wameshaanza Kibamba, wamemaliza kwa sasa, wapo kwa ajili ya Ubungo. Hivyo basi turejee, tutambue, tuamini, muda si mrefu tunaingiziwa madawati katika shule zetu. CCM oye! Ukitoka hapo katika shule kuna mambo ya vivuko. Napenda kumshukuru sana Mheshimiwa
yetu Profesa Kitila Mkumbo katika mfuko wake wa jimbo ameweza kuiona Mabibo kuiwekea milioni 10 kwa ajili ya utekelezaji wa vivuko vinavyoenda kwa miguu. Ndugu zangu, hivyo vivuko vimepita katika mitaa miwili, nikimaanisha mtaa wa Azimio na mtaa wa Matokeo. Kwa maana hiyo, na pesa ziko tayari, zimeshafanyiwa mchakato, muda si mrefu vivuko hivyo vinaanza kutekelezwa. CCM oye! Kina mama mpo! Lakini pia kuna kivuko cha Sahara kinachounganisha cha mtaa Mabibo. Kivuko hicho kinaunganisha Sahara na Mabibo, ambacho hicho kivuko nilikuta kuna milioni 20, lakini hiyo milioni 20 haiwezi kumaliza hicho kivuko. Katika kipindi changu wakaja wakatasmini, wakapiga tasmini, wakasema inahitajika kuongezeka milioni 43. Hivyo katika budget ya 2025-2026 milioni 43 imepita kwa ajili ya hiyo vivuko. Hivyo tunasubiri kuingiziwa pesa kwa ajili ya utekelezaji. Si tu hapo, katika kipindi hichi 2025-2026 tunaona kabisa tuna barabara nyingi zimechakaa. Mabibo sio nyingi, barabara zote zimechakaa. Ndugu zangu, tuna mpango mkubwa wa kuhakikisha barabara zote za ndani zinafanyiwa ukarabati, na hivyo kwa ushahidi mkubwa tumeshaanza barabara ya farasi ambayo inaanzia msikitini inakwenda kwa Mdenge, inazunguka kwa Wakulia au Tarime Road, inakuja mpaka kwenye shule, kwenye zahanati. Hiyo barabara imeshaanza kuchongwa na kushindiliwa, na muda si mrefu tunakabidhiwa. Ndugu zangu, nimesikia kuhusiana na maji. Ni kweli kabisa, swala la maji ndani ya kata ya Mabibo, maji ni shida, lakini wenzangu nimejitahidi sana kupambana na bado ninapambana. Mwanzoni maji tulikuwa hatupati kabisa, lakini at least kwa sasa tunaweza kupata kwa siku tofauti na mwanzoni. Huo ni upambanaji ambao nilioweza kusimamia, na muda sio mrefu ninawahakikishia swala la maji linaenda kufa kabisa. Maji yatatoka kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mabibo oye! Ndugu zangu, kutokana na muda tutaenda haraka kidogo ili tuwahi kumaliza hili jambo. Nikushukuru sana mheshimiwa diwani, kuna mambo mengine amenisaidia kujibu. CCM oye!